Na badala ya viongozi kuwa wanaketi kusema tutasuluhisha namna gani, jameni, tutasaidiana namna gani? My lord, are you wonder? Yeah? Kiongozi, eh? Kwani unataka kulia? Ah, msiniletee bana. Sawa, nini shida basi? Mambo yamekuwa magumu. Na kwa nini mambo yamekuwa magumu hivyo? Wengine wanaenda huko kuinsight wananchi. Hey, angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko? Jameni. Mimi COVID nilikuwa huko kulea kutoa mimi. Badala ya kuja kunisaidia, kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii. Tulia. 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 Na nani huyo kwanza ana insight watu? Unajua unajua natoboa alafu wengine wanasema ati mimi nakasirika. Toboa, usiogope. Tutaganga, lakini kama leo ni anyway. Sawa basi kama unataka kutoboa. Hebu endelea basi. Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema ulizeni ule. Sasa nimekuambia uniambie nani huyo anakusumbua, umekataa na mimi ningekusaidia. Kila mtu na kazi yake jameni. Ama ni namna gani? Go ask your grandfather.